kuongea leo lakini kuna kitu nimefanya itabidi niongee. Nimesikia member mwenye ametoka kwa floor anasema 2027 Raila Amolo Odinga kuna chance mzuri kuingia State House. Sisi kama watu kutoka Lunya Angara wote tumekataa asimami. Baba simami. Unasikia mtu mtakaye ametoka hapa anasema ati Raila Odinga aende EU aanguke akuje our support. Raila ni doli. Yaani mwanana kama Raila Odinga ni doli. Na hivi ndio mwanana kanya Raila kila mara. Ati saa hii unajua Raila kwa nyumba yake hataki mambo ya siasa. Na watu wanaongea ati baba simama. Raila simama. Raundi tumekataa na tuko tayari kutoa Raila Odinga simame. Raila simami. Ukitaka Raila Odinga simame president, simamisha mtoto wako simame ama baba yako bibi yako. Kila mara Raila. Kwani unaona kama Raila Odinga ni doli? Raila usisimame. Waje kila muda kufe kwa mlango yake. Walisema president ambaye anafanya kazi sasa ni ndugu ya Yesu, toka nitoka. Hadi sasa hii watu wa Mwandikani wanatuambia ati tukuje. Raila our support. Maybe Raila mwingine. Sio Raila mwingine anatoka Bondo. Hawezi. Ya mwisho nikimalizia Mr. Speaker. Nimesikia Martha Karua jana alisema vizuri ati William Samuel Ruto akona mpango ukufa watu na kufa ovyo ovyo. Serikali ya William Samuel Ruto, serikali ya Kibaki, serikali ya Moi, serikali ya Kenyatta. William Samuel Ruto amekaa kwa kiti 2 years na uhuru alikuwa miaka 10. Ukipiga hesabu wale wenye mekufa kwa miaka 2 na waangalia zile ya uhuru miaka 10, utapata heri uhuru alifanya miaka 10 watu wakufa wachache, lakini Ruto amefanya miaka 2 watu wamekufa wengi kushinda uhuru mwingine Kenyatta mwenye alienda miaka 10. Na bado Ruto anasema ati William Samoei Ruto tano tena umbafu wewe. Mr. Speaker, ni ukweli. Inchi yetu ya Kenya sahi, watu wanakufa. Hakuna security Kenya sahi. We mwenye ukitembea, we mwenye ni security yako. Ongea na akili yako. Ukiona akili inakwambia hapa si kuzuri, toka mbio. Usingoje. Tembea na mawe kwa mkono. Usitembea tu ovyo ovyo, unatembea hapana. Chukua mimi ni Jaluo. Mawe kwa mfuko utatembea nayo. Ana kama unanipiga mawe. Hii serikali wote ni wabaya. Na mimi ningependa kuambia Wakenya, imefika wakati mambo ya Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga tuachane nayo. Aje mimi mabilionea. Na kwa kwa nyumba yake sasa hivi. Ni remote wanafanya. Bado watu wanakuja kupiga mdomo hapa. Ati Raila simame. Kumbafu wewe. Hata sisi naoni. Tumepiga kura tukapiga. Tukapiga. Hatu watu napiga tuna lose na tuko serikali. Lakini naoni. Hatupigi. Azaza niyo masu wana wa, nimeamuka asubuhi. Raila simami, anaenda kupea kura. Walai bilai, siwezi pia kura. Siwezi. Uwa napea kura juu ya nani? Juu ya Raila Amolo Odinga. Mr. Singa nikimaliza nimeona le. Jana, nani alikuwa mesiko? Uja wana hitu nani? Bonifas, Mwangi. Na, hii serikali ya William Samoei Ruto, unajua wanafikiria watu ni wageni. Ati alisikwa jana na leo ametoka free. Ati wewe ukitembea tu unawekwa ndani.
Kitu yenye polisi amebaki kufanya, ukitembea bila makosa, unasikwa. Watu wakiwawa, waongei. Ule mtu aliwa watu kuare. Watu 42. Ati alitoroka jela kaenda. Na bado tunaambiwa ati serikali iko na mkono mrefu. Uongo. Serikali iko na mkono mfupi, sio mrefu. Ukweli Mr. Speaker. Serikali ingekuwa na mkono mrefu, ule mnyaliwa watu alipo angepatikana. Serikali ingekuwa na mkono mrefu, sasa watu wanauawa ovyo ovyo. Hatujaona hata mtu mmoja amesikwa, hata amesika mtu. So mimi kama sinajua serikali ni mkono mrefu ni uongo. Serikali ni mkono mfupi. Asante sana.